إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد يقوم حميد الله سبحانه وتعالى nakumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzangu ni katika imani, limadha summi ya ramadhana bi ramadhan, kwa nini ramadhani iitwe ramadhani, kwa nini ramadhani ipawe jina hili la Ramadhan. Qala al-Imam Shawkani qila innama summi Ramadhana bi Ramadhana li'annahu yarmidhu adh-dhunuba ay yuhriquha bil a'mali salihah. Ramadhani imeitwa Ramadhan kwa kule kwake Ramadhani kuchoma na kuzimaliza amali ambazo kwamba ni mbovu, madhambi yaliyofanywa na waja kwa kuletwa kwa mwanadamu kusimama kwa kufanya yaliyo mema ili afute yale yaliyotangulia katika madhambi na makosa aliyoyafanya. Ndipo hata mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni wa mazungumzo yake akasema, wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, fuatanisha jema kwa ovu ulilolifanya, basi lile jema litafuta maovu uliyofanya. Ndugu zangu ni katika imani, kwa lugha nyingine naweza nikasema shahru ramadhana shahru taubatin wa istighfarin, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kutaka toba na watu kutaka istighfar kwa Mola wao kwa yale walioyafanya. Na hili la kutaka toba na istighfar, ndugu zangu, ndilo jambo ambalo kwamba ni sumu kwa ibilisi laanatullahi alayhi pamoja na majeshi yake. Siku moja mtume Yahya alikutana na Iblis, kamwambia, akhbirni an tabai ibn Adam indakum, nipe habari mimi kuhusu tabia za wanadamu kwenu. Akamwambia, amma swinfum minhum
fahuwa mithluk la naqdiru alaihim ala shay'in. Kuna watu na grupu ya watu na sampuli ya watu ni mfano wako, hatuwezi sisi kuwafanyia kitu chochote, yani wana isma kutoka kwa Allah tabarak wa taala, hao ni maasum, hatuwezi kuwashawishi. Na tukapata matakwa yetu tunaoyataka sisi kwa yale tunawashawishi nayo. Lakini kisha akamwambia, amma sifu thani, ama grupu ya pili ama sampuli ya pili wa watu, hum fi aidina kalkurati fi aidi subiyanakum wakad kafauna anfusahum. Kuna grupu ya pili ya watu wako mikononi mwetu mithili ya mipira kwenye mikono ya watoto wenu, na hakika tumezimiliki nafsi zao, tunazipeleka vile tunavyotaka sisi kwenye inama inama, inuka inuka. Amma swifu thalith, ama watu grupu ya tatu wasema, fahum ashaddul asnafu alaina, hao ni watu ambao kwamba ni wagumu sana kwetu sisi na ni wazito sana kwetu sisi. Asema, nakbilu ala ahadihim hatta nadriku minu hajatuna thumma yafza'u ila al-istighfar fayafsudu bihi ma adrakna minhu fama nahnu nai'asu minhu wala nadriku hajatuna minhu. Sema, kuna grupu ya tatu ya watu, hao ndio wagumu kwetu sisi na wazito kwetu sisi. Twamkabili mmoja wao, twamshawishi kwa kila vishawishi, tukauteka moyo wake, tukautukua mola moyo wake, na tukamfanya atende yale tunayotaka sisi. Lakini kisha huyu mtu kuingiwa na tanabuhi, hurudi kwa mola wake kwa kutaka toba na istighfar. Basi kwa yale yote tuliyoyapata kwake huyavunja vunja na kuyaondosha, lakini sisi hatukati tamaa na yeye, bado tumshawishi, lakini na sisi pia hatupati matakwa yetu kwake. Sasa hili kwa kifungu cha tatu ndicho kifungu muhimu kwa mwanadamu kuwa nacho, kwa sababu asili ya mwanadamu kwenye kukosea. Lakini raha ya mwanadamu akosea hapo, tanabuhi kimwingia kutoka kwenye kughafilika, ni asimame arudi kwa mola wake kwa kutaka samaha kwa mola wake kwa yale aliyoyatenda ya makosa. Sasa ibilisi hili, mwanadamu akirudi yeye huudhika pamoja na jeshi lake, lakini unena sisi mtu kama huyo pia hatukati tamaa na yeye. Ndio taona ya kwamba hata huu mwezi wa Ramadhani tumeukubali kwamba ni mwezi wa toba na watu kurudi kwa mola wao, lakini utakuta ya kwamba kuna mambo hufanyika mpaka wewe ukajiuliza, mkweli hii Ramadhani kweli? Huyu mkweli atambua thamani ya Ramadhani? Huyu mkweli amefunga? Ingawa kwa Ramadhani ya leo na Ramadhani za siku hizi na kila siku zikisonga, na nyinyi chunguzeni shiar ya hisia ya waumini na Waislamu kuhusu jambo la funga upotea. Ramadhani ya 2023 si sawa na Ramadhani ya 2024. Yani hizi mbili zenyewe ukizifananisha na zamani zilizofungwa na wazee wa kale, licha wazee wa kale hata sisi tulipokuwa ni wadogo twainukia ile hasas na kutambua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, zamani na sasa ni tofauti. Na hapa tulipofikia, ikija 2025 itakuwa ni heri hii 2024, ambapo kwamba 2024 yenyewe haiangaliliki Ramadhani yake.
Mfano tu kitizama ni kwingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa watu kuja kwa wingi misikitini, kwenye kumi la kwanza, kwenye kumi la pili. Likifika kumi la pili katikati, kidogo kasi huanza kupungua na safu misikitini huanza kupungua. Ikifika kumi la mwisho, hubakia yule aliyorehemewa na Mungu, lakini kuna watu washarudi vijiweni kabla hata Idi haijaingia. Lakini angalia Ramadhani hii, nimechunguza kwingi katika misikiti mingi na kudadisiana na wingi na kuzungumza na wingi kuhusu hii hali. Misikiti ya Ramadhani hii kumi la kwanza watu hakuna, kumi la kwanza watu hakuna. Haiki wa kumi la kwanza watu hakuna ikigawanyika Ramadhani, haiki wa kwenye kugawanyika Ramadhani watu hakuna, kwenye kumi la mwisho liwe ndilo kumi la salama, apecheo apeche na akosedhao amekosa, aliopata kapata na aliokosa amekosa, kuna nini tena wakati huo? Lakini hii ndiyo hali halisi ya mambo yalivyo, na hii ndiyo hali halisi ya waumini na Waislamu kwenye mambo kuendelea katika hali yetu ya Uislamu na katika dunia ya leo. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kufuta madhambi yao kwa amali zilizo njema. Ni mwanadamu hakikisha kwamba katika kila amali iliyo njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amelala nayo mbele, ameifanya. Kama Qur'ani, hakikisha umesoma. Kama kufuturisha, hakikisha umefuturisha. Na kufuturisha si lazima vipeto na kutoa na vigunia na kuita watu majumbani ndio kufuturisha. Hata viazi vya shilingi 16 ukimpa naye mwenzako huwa tayari umemfuturisha. Naweza nikawaambia hata kipande cha tende, kimwambia mwenzako hichi nawe tukua, fungulia mwadhini, tayari umeingia kwenye ujira. Na kwa visimamo vya usiku na yote watu hayafanyi. Lakini angalia hapa, waweza kawauliza suala, Ramadhani ya leo kama ya 10 kama ya 11, vovote utakavyokuwa, kuna watu kitabu chao kitukufu cha Qur'ani hawajasoma. Na itaisha Ramadhani, watu Ramadhani itakwenda zake na kitabu chao, sheria yao, katiba yao itakuwa bado hawajasoma. Lakini jiulize, huweza kupita masaa na madakika pasina kuchungulia WhatsApp? Huweza kupita masiku pasina kuingia Facebook? Huweza kupita masaa na nyakati pasina kuingia TikTok? TikTok watu wako vile vile. Na kubwa, nataka kuambia wana TikTok pia hili waliangalie, hatutaki shere katika dini yetu ya Kiislamu. Manake sasa hivi asili ya ma TikTokers wao ni watu wacheke ili wapate likes kutoka kwa watu na wapate mafollowers wengi. Lakini sasa hivi nataka kuambia, kuna watu katika TikTok na mitandao hufanya share dini ya Kiislamu. Kuna wengine hata si Waislamu, ati kwa kuwa yuatafuta watu wapate watu wengi, utamuona yuatia vichekesho kulingana na mafungamano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msitufanyie shere dini yetu, wala hatuko radhi na hilo. Lakini la ajabu ni kwamba kuna na Waislamu nao watu hufanya shere kwa kuipitia dini ya Kiislamu. Mmoja kaweka juzi, kuna kijana hutia dua hata haya maneno hayatoki vizuri kulingana na maumbile yake aliumbwa na Mola wake, ati ndua waitikia, humwambia yule ambaye kwamba kidogo ni kilema, tia dua. Basi masikini hana nenalo.
yale maneno hata husikii asimama kwa hilo neno moja wala hata husikii unena nini ati yeye amin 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 huku huteka kisha sambaza mitandaoni ni jambo kalifanya sivyo. Kuna watu usimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa ati hufanya wakati wa kufungua tayari ati vyakula kawati washafungua chakula ati mara kaa huwa ni gari imepita ama ni Honda imepita ilikuwa si mwadhini. Kuna wengine hufanya shere kwa Uislamu wetu kwenye kutufanyia shere ati uswali tarawehe namna vile wanavyokwenda mbio namna wanavyoswali na namna wanavyofanya. Ati wengine huswali mbele kuna chakula ati imamu ukiangalie imamu akisujudu tu kwa sambusa kachia. Ni imamu gani aliosujudu akala sambusa? Na wenkora atakavyokuwa. Lakini hakuna imamu anayeswalisha Ramadhani kisha akatukua na bajia kachia. Takalika msikitini. Takuwa mfujo na fadhwa ndani ya msikiti. Lakini yote hayo yapo katika mitandao. Na hayo yote huendelea. Lakini utakuta Muislamu pale pale ati hulike na pale pale akaandika vibonzo ati na yeye amecheka amemfurahisha sana. Masikini dini yako tezewa. Dini yako watu waichezea dini yako. Wewe wateka ona kwamba ati kwako mfahari na kwako ni uzuri kuona kwamba kubakisha na hawa ma TikTokers nawaambia vile vile na walioko kwenye mitandao kwa jumla na sote tulioko hapa, likes unazozitafuta sasa hivi uko hai, utafika wakati utatamani likes moja iondolewe kwenye mtandao wako nawe uko kaburini usalimike kutokana na adhabu. Sasa tusikieni raha tu. Mzee wetu Mungu amrahamu, mzee wa Mjegeje juzi amekufa. Nilisikitika sana kwa kifo chake kwa sababu alisimama saa nyingine kufanya kheri mpaka kufanya advertise ya mambo ya Kiislamu. Sawa kabisa. Lakini nitaka kuambia watu pia yale yake mengine aliyoyafanya yakina woyo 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 na mengineo yasiwekwe kwenye mtandao. Yake yamepita masikini, ni basi ni kumwombea Mungu, Mungu ansamehe alipokosea na sote tutaondoka hivyo hivyo. Hakuna atakayeondoka safi kwamba hakuna madhambi, kila mmoja kwa laki. Na pale alipopatia Mungu ambarikie mwenyewe. Lakini nataka kuambia ya kwamba kwa namna Ramadhani ilivyo kwamba ni mwezi wa toba na istighfari kwa watu kufanya amali zilizo njema kwa kufuta makosa na madhambi walioyafanya na waliotangulia, hayo twayatambua na hayo twayafanya na hayo tunayo. Ndio nikasema ya kwamba kama tunavotumia nyakati zetu kwenye mitandao, lau ungekuwa twasimama kwa hilo kwa kutaka kusoma sheria yetu na kufuata sheria yetu na kufanyia kazi dini yetu, wallahi ingekuwa sasa hivi watu wako mbali kwenye Uislamu wao kwa kukua imani zao. Kwa sababu msimamo wetu sisi ni kwamba al-imanu yazidu wa yankus, al-imanu yazidu bitwa wa yankus bilmaasya. Huo ndo msimamo tulionao. Na mwanadamu kila ukitenda ambao kwamba ni mema, wallahi utakuta moyo wako hukuwa kiimani. Na mwanadamu ukisimama ukitenda kila ambalo kwamba ni ovu, utaona imani yako hushuka. Si sasa hivi kuna habari mabarobaro hawafungi, mabarobaro hawafungi kwa kule kukithiri kufanya madhambi mpaka nyoyo zimekufa. Kalla bal rana ala kulubihim makanu yaksibun. Hassan al-Basri yasema huwa dhambun ala dhambin hatta ya'mal qalbu wa yamut,
yani ni madhambi juu ya madhambi, mpaka moyo hufa na moyo ukaja upofu. Leo kuna watu hawajali kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, mchana watu hula. Kijana wa Kiislamu ameketi hula na hata hajali. Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kajifadhili kwa waja wake wafungaji, na katika ibada zote Mola wetu ni zake, lakini angalia kajifadhilisha kwa saumu kwa kunena asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakailipa saumu. Angalia, lakini humuonesha Mungu kajifadhili kwa hilo, mimi nitakula. Sasa angalia mwanadamu, kula unachokula akikieka hapa Mola wako, akinena sikishukishi wala sikipandishi, nani atakayekishukisha na nani atakayekipandisha? Lakini nyoyo zetu hazina tena hofu, na nyoyo zetu hazina tena kicho, hata Mola wetu hatumjali kwa wingi wa madhambi. Lakini kuna mabarobaro, wallahi wabillahi watallahi, na ushahidi uko, mabarobaro hawafungi. Na kwa nini hamufungi? Kuna wengine mashallah, makondakta na madereva matuktuku, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Tamuona barobaro fighter, afaiti kwa tukutuku yake na afaiti kwenye matatu yake, na huku amefunga jua kali la 2024. Saumu ya mwaka huu si saumu ya kawaida, kuna nene la haki na ukweli. Saumu ya safari hii ni nzito, sijui nani aliyoona mwezi wa kwanza tukamwandama ni mtu aina gani, lakini saumu yake ni kali. Kali sana saumu. Lakini kuna mabarobaro mashaallah, tamuona barobaro huhangaika na kupiga ukelele. Feri. Ngorani. Tona wengine na vitukutuku vyao watafuta vya halali kwenye funga yao. Na pia hapa kwa hawa ndugu zetu ambao kwamba makondakta na madereva wa matatu na madereva matuktuk, serikali yetu kuu ya Kenya na vile vile pia ya county, ninaombi kwenu nyinyi, naomba nilifikishe. Maisha ni magumu na sote twayajua hayo. Nasema ya kwamba atakayekosea nidhamu za kibarabara, muna haki kumchukulia sheria, na sote tuna haki kuchukuliwa sheria. Lakini serikali kuu na waomba ya kwamba ikiwakosa itakuwa ni kosa dogo, na mwenye kufanya hakukusudia kwenye kukosea, naomba serikali hususan katika kitengo cha traffic tuangalieni sana vijana wetu, kwa sababu kazi hakuna na vijana wamesimama kwenye kutafuta maisha. Tusiwape uzito kwenye kutafuta maisha, tuwape uwepesi kwenye kutafuta maisha. Lakini wako mabarobaro mashallah, wanasimama kwenye kujituma na wamefunga saumu na jua ni kali. Bishara njema nawapa inshallah biidhnillah alkarim, siku ya kiyama na siku ya hisabu mutaingia kwenye wale watakaoambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe, haya ni malipo na hizi ni zawadi kwa masiku ya dunia yaliyopita, wa nyinyi kuketi na njaa na kiu. Watu watalipwa, watu watafaulu kwa kupitia funga zao za Ramadhani. Tusidharau Ramadhani. Watu siku hiyo Mola wao tambi, haya sasa kuleni na munywe. Na huyo ndiye Allah tabaraka wa taala, asili ya Allah, ukimfanyia yenye kumridhi naye hukufanyia yenye kukuridhi tena zaidi ya ridhao itakayo. Tawapa mfano wasimamao kufanya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa kule mwanadamu kwa kicho. Sasa hivi angalia, huweza mwanadamu ukanena, nani atakayeniona nikila? Hakuna atakayeniona. Si wako watu pija masikonzi na mabufulo choni? Ni hapo umefungua slesi utakakuila
na mende ameruka mengi ya kati. Hapo ndo tajua. Choni mahali pa kula silesi. Lakini ukasema kwamba hujifita ili sionekane na watu. Lakini Mola wa watu ambaye kwamba saumuni yake naye ndo alokuambia ufunge. Huyu Mola hakuoni ukiwa choni. Lakini angalia kuna wanadamu hutoka na fikira hiyo. Wakafikirikana kwamba saumu ya watu, saumu ya Mola wa watu. Mimi sipofunga hapa kwa mfano, ni lipi ambalo kwamba uweza kukanifanya kama wewe? Na wewe usipofunga kwa mfano, ni lipi naweza kukufanya kama mimi? Lakini Mola wetu huweza kufanya takavo kwako na huweza akafanya atakalo kwangu. Lakini angalia hata hayo hatufikiri ati mtu jificha akasema hapa nitakula, hakuna yote atakayeniona. Lakini watu walio na muraqabatullah katika nafsi zao na nyoyo zao, angalia Mola huwapa mambo ambao kwamba itakuwa ridhaa zaidi ya nyoyo zao. Sisi sote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale watakawafikiwa, angalia Mtume asema innakum satarauna rabbakum kama tarauna al-qamara lailatal badri. Nyinyi mutamuona Mola wenu mlezi siku hiyo kama vile mnavoona mwezi wa tarehe ya 14, tarehe 14. Wasemaje tarehe 14 kwenye kuona mwezi? Ayana, bila kutafutwa, nkuru mwepe mwangaza, mashallah. Na siku ya hisabu ya malipo, kuna aya yasema katika Qur'ani, lilladhina ahsanul husna wa ziada. Hii wanazuoni wametafsiri kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kuna watu wema wamesimama kwa wema kufanya yaliyo mema katika mgongo wa ardhi. Siku hiyo al-husna ndio zawadi yao. Al-husna wanazuoni wa tafsiri wa Qur'ani wakatafsiri kwa maana ya janna, pepo. Sasa hii wa ziada tafsiri yake ni nini? Wanazuoni wasema ya kwamba baada kuwashapawa pepo, Allah tabaraka wa taala tajitokeza kwa kuambia waja walio wema kuna ahadi na maagano ambayo kwamba tuliagana na kuahidiana. Maagano gani? Ahadi gani? Waumini watasema wema walioipata pepo, Allahumma jalna minhum. Mola wetu, lipi hilo ambalo kwamba hutaka kutufanyia? Nyuso zetu umezifanya zang'ara kwa weupe, na amali zetu umezifanya ziwe ni amali njema na bora kwenye mizani yetu. Ni lipi lengine ambalo kwamba wataka kutupa? Vitabu vasema ya kwamba hapo utaondolewa pazia na waumini watapawa amri kwenye kunyanyua nyuso zao wakitizama hivi, wamuona Allah tabaraka wa taala, huyu hapa ni mchezo. Tuambiwa na wanazuoni hakuna jambo litakalowafurahisha wema siku hiyo kuliko kumuona Mola wao kwa sura zake. Huja tu hapa mmoja huwa hana hata mpango, kimono ikawa huna tena nidhamu na umakinifu, hutaka selfie naye, kishoka ka status nilikuwa na mjeshi. Mjeshi hangia kaburini kama mjeshi atakuja. Lakini na wengi wengineo, mtu hata hana mwelekeo na ukamwona ati umepata kuonana naye, wamwambia naomba picha yako, kisha njoo pige picha na mimi uchukue mauzo. Wasemaje mwenye kupiga na mimi? Tafuteni watu wa kisawa sawa, pigeni nao picha kama kweli mwataka kuiga na kufuata. Na mabarobaro, si kila mumwonae kafaulu katika mgongo wa ardhi kwamba kafaulu. Kuna wengi kimtizamo, tukiwatizama tuona wamefaulu, kumbe mafailures. Ndio kaona ya kwamba huku nyuma bado ufeli na sisi. Sasa umuone mwimbaji,
Mwimbaji ukimwangalia vile namna alivyo, watoto wa Kiislamu mwimbaji katoboa, mtoto wa Kiislamu mwimbaji kavaa macheni. Sasa hivi imekuwa hali watoshelezi hilo mpaka waimbaji kutoboa na pua. Kisha sisi tusimame kwa kumwona ana gari zuri na ana nyumba zuri, tuseme ya kwamba kafaulu yule, wacha na mimi ntoboe ili mpate yale aliyopata yeye. Kumbe umetoa supporta kwenye kuhalalisha uhanifu. Tuigeni ya usawa na tuigeni yanayostahiki kuigwa, lakini kwa watu kupitia funga zao na kwa watu kusimama kwa nyoyo zao kila wanalolifanya, kuwa kwamba Mola wao huwaona wao, watu watamuona Mola wao kwa sura zao. Na sote tujitahidini, na wakati sasa Ramadhani, wakati sasa Ramadhani, sasa hivi tumejikita kidogo alhamdulillah, twasubiri uandame mwezi tu wa Idi. Jamaa hunena sasa hivi wa Meru huuza tende kwamba marungi hayanunuliwi. Mola wetu twakuomba, licha ya tende wajalie wauze na halua pia baada ya Ramadhani. Mechuvua kwa kutuuzia marungi na ngoka. Lakini angalia mwezi ukiandama waidi, Waislamu tulioyafanya yote kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tutataka kuyafuta na kuyaondosha. Ambapo kwamba kinyume na hayo ni kwamba tulioyafanya mabaya tusafishe kwa mema na mazuri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini angalia mema na mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutayafuta kwa mabaya na maovu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim wa qul barru. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, yote hayo tukilenga sana ni kwa kipimo ya kwamba hii Ramadhani hatujapata matunda yake. Na tunda la Ramadhani kubwa kushinda yote na tunda la saumu hususan ni watu wafikie kwenye kilele cha uchamungu. Aya inayonasibiana na masala ya saumu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wachamungu. Na hii si dalili ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, takofahamu. Hii dalili ya kuonesha ya kwamba jambo la funga lipo, ingawa kwamba kwenye hapa maneno yaliyotumika Allah tabaraka wa taala mkule kufaradhishiwa huingia bimaana ya kwamba saumu ya Ramadhani, lakini asili yake ni kwamba saumu kifunga vilivyo, wallahi itakupeleka wewe kwenye uchamungu. Sasa saumu ya mwezi mzima, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona hautupi sisi uchamungu kwenye nyoyo zetu? Na sisi tuhisabuni kila siku zinavyokwenda. Sasa hivi pale tulipofikia kwenye masiku, hebu jitizame, ucha Mungu wangu kwa Mola wangu umepanda, uko pale pale au umeshuka? Jihisabu, hasibu anfusakum kabla antuhasabu. Tujihisabu ni sote nafsi zetu. Kilele cha saumu ni ucha Mungu. Mpaka hapa tulipofikia, tujitie katika mizani kabla hatujatiwa kwenye mizani. Je,
Ucha Mungu wetu uko vipi kwa Mola wetu mpaka hapa tulipofikia? Ikiwa umepanda, endelea uzidi kupanda. Ikiwa uko pale pale, hakikisha umekwenda mbio kwenye kuzidisha ucha Mungu wako. Na ikiwa umeshuka, hapo ndo penye hatari. Ikiwa umeshuka ucha Mungu wako, ni afadhali kabla Ramadhani, hapo wewe uko ICU. Ni hatari sana kwako hapo. Kuwa makini sana na jiangalie vilivyo, kwa sababu siku za funga ni ayaman ma'dudat adadan ma'luma, ni masiku machache tena kwa idadi yenye kujulikana, kwa idadi ya siku fulani 29 au 30 mambo yamekwisha. Kwa hivyo tujitie katika hisabu na tujitie katika mizani kwa kuangalia, je, vipi ucha Mungu wetu umefikia wapi? Na hayo tutataka kuyajua kwa kusimama kwako kutenda yale mema. Kila ukitenda yale mema utafikia kwenye ucha Mungu biidhnillahil karim. Kesho Mungu akipenda ni siku yangu ya muhadhara baada la asri. Muhadhara wangu tazungumzia faida na matunda za ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, matunda ni yapi na faida ni ipi? Tujeni kwa wingi, tusikilizeni ili tupate istifada kwa kupitia madarasa yanayowekwa na mashehe. Na darasa ni nyingi kwenye misikiti, walilahi alhamdu, si hapa peke yake na kila mahali. Kuna wanaoweka dhuhuri, kuna wanaoweka alasiri, kuna wengine baada ya kufuturu, kuna wengine mpaka vilma baada ya tarawehe. Haya yote ni kule kujenga na imani. Lakini wapi sikitiko? Kuweka kiti shekhe msikiti fulani, watu wakatoka. Mawili ama matatu, utoke uende kwenye dumna au keram, au utoke uende barabarani kwenye bao linalouzwa figili na meza figili, uanze kuhesabu matatu, enda huku itaje, enda huku itaje, na utukwe na kitupa cha maji uwe wamiminia kwenye figili, darasa uendelea. Kisha wewe ndo utamuuliza shekhe suala aliyoulizwa alasiri, mmeinuka na janaba, saumu yangu ipo, lilinenwa hilo darasani ulikuwa wapi? Janaba. Hutoka watu misikitini wakakimbia, khatibu na shekhe akabakia na watu wawili ama sita ama wanne. Mukiitwa mahali kuna vipeto vya unga wa sima na ngano na mchele, hakuna nafasi kwa watu kupijana kwa visukusuku na mangumi. Sivo, wallahi sivo, wallahi sivo. Waislamu, tubadilikeni. Na hii yote imesababishwa kwa sisi kusahau kifo. Hichi kifo, kafa bil mauti waidha, lao tutaeka kifo mbele, hatutofanya mambo ambayo kwamba hayastahili kufanywa. Tatoka hapa sasa hivi kila mmoja aende akashike ambayo kwamba hayamo, hayastahiki kushikwa, kutafiwa. Tunao grupu fulani, sikizeni haya maneno na mifano ya vifo saa zote upenda kuambia. Tuna grupu fulani lililoandaliwa la WhatsApp kwa lengo, kuna hafla ya musabaka wa hadithi, mashindano ya hadithi yatakayofanyika siku ya Jumapili hii ya kesho kutwa Mungu akipenda, Holy Afrah, kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Miongoni mwa walimu walioko kwenye grupu, mmoja ambaye kwamba amesimama katika kumfanyia mazoezi na kumwandaa mwanafunzi wake ili siku hiyo huyo mwanafunzi ashiriki, akatia audio kwa grupu, akasema siku ya Jumamosi nitatuma jina la mwanafunzi wangu atakayeshiriki. Jumamosi ilipofika, mashehe wakatuma majina yao ya wanafunzi wao wa madrasa zao watakaoshiriki kwenye mashindano ya hadithi. Yule mwalimu ikawa bado hajatuma jina, akaingia mmoja kati ya walimu kanena,
Wacha nijaribu kuuliza ile madarasa kama watashiriki au hawashiriki, kwa sababu ustadhi aliotia audio juzi alasiri tumemzika, inna lillahi, juzi alasiri tumemzika, na juzi alasiri ameondoka. Kufa kwa ustadhi amepangiwa na Mola wake, nasi huweza tukafa kama alivyokufa ustadhi na shekhe. Hakumaliza hata kumi moja, Mwenyezi Mungu kamchagua na kamondoa kwenye mgongo ardhi, na sisi hatujijui kama kumi la pili tutalimaliza. Turudini kwa Mola wetu.